Mkoa wa Tabora na wabunge 9 wa majimbo na wabunge wawili wa viti maalum. Sisi waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Tabora tuna umoja wetu. Ni umoja wetu katika kushughulikia matatizo mbalimbali ya kimaendeleo ya kimkoa, lakini vile vile matatizo binafsi ya waheshimiwa wabunge tunashirikiana katika kila hali. Kwa hiyo kwenye umoja wetu tuna uongozi wetu. Ndiye simama hapa ni mwenyekiti wa wabunge wa mkoa. Yuko Mheshimiwa Suma, mbunge wa jimbo la Tabora Kaskazini, ni katibu. Lakini na mweka hazina wetu ni ndugu Zedi Suleman, mbunge wa Bukeni. Baadhi ya waheshimiwa wabunge wanahudhuru hawapo mkoani, lakini wachache wengine tumewaacha kwenye kikao cha mkoa Tabora wanakuja. Lakini katika jambo hili kubwa tumepata vile vile ugeni wa mheshimiwa mbunge, mheshimiwa Kakoso. Yeye ni mbunge wa jimbo la Mpanda Vijijini. Na haya yote yanajidhihirisha ni namna gani basi mwenzetu mheshimiwa Kigwangalla ana mapenzi na mshikamano mkubwa na waheshimiwa wabunge wenzake. Ndio maana kwa namna moja ama nyingine waheshimiwa wabunge wamejitahidi sana kufika ili waweze kushirikiana naye katika tukio hili kubwa. Kwa hiyo kwa niaba ya waheshimiwa wabunge tunatoa pole za dhati kabisa kwa wafiwa, lakini kwa namna moja ama nyingine tunaona ni namna gani basi mwenzetu aliyetuacha, lakini vile vile na mheshimiwa mbunge mwenzetu mheshimiwa Kigwangalla ni namna gani basi wao wana mapenzi makubwa na watu. Ukitaka kuona thamani ya mtu ni siku ya mwisho kama hii ya leo. Umati mkubwa uliojitokeza hapa unaonesha ni namna gani basi mapenzi na mahusiano makubwa sisi binadamu tunayo kwa hawa waliopatwa na tukio hili. Kwa hiyo kwa niaba ya waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Tabora pamoja na mheshimiwa Kakoso, sisi tunaendelea kutoa rambirambi, lakini tunakabidhi mchango wetu wa shilingi 500,000 ili zisaidie katika kuendesha huu msiba. Baada ya maneno haya nawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Asante. Sina budi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye sisi sote ametujalia kukusanyika hapa kwa ajili ya kumsafirisha safari ya mwisho baba yetu huyu mpendwa. Ndugu zangu, kwa niaba ya wananchi wa Nzega, lakini pia kwa niaba ya mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye akijaliwa sio muda mrefu atakuwa amewasili hapa, ameniomba niwasilishe salamu za pole kwa ndugu zetu wa Goweko kutokana na msiba huu mzito. Kifo, ndugu zangu, hakizoeleki. Kila siku ni kipya. Lakini pia tukumbuke hili ni darasa miongoni mwa madarasa. Nini tunajifunza kutokana na msiba huu wa baba yetu mpendwa? Kubwa ni kwamba tujitambue kwamba sisi ni wasafiri. Na utakapoondoka hapa, huko unakokwenda, kubwa ni unakwenda na nini. Kwa hiyo tuitumie nafasi hii pia kujipanga vizuri kuhakikisha kwamba siku ya siku itakapofika basi tuelewe kwamba tutaondoka namna gani na tunakwenda na nini. Lakini pia kwa wale wafiwa, kipindi kigumu sana kinachohitaji uvumilivu wa hali ya juu na subira. Sote tuko hapa kwa ajili ya kuwafariji ndugu zetu, lakini mfariji mkuu ni Mwenyezi Mungu pekee. Kwa hilo naomba nitumie tena nafasi hii kukupeni pole sana mama wa mheshimiwa Kigwangalla, lakini mheshimiwa Kigwangalla mwenyewe, ndugu, marafiki, majirani,
lakini kwa upande wa chama pia cha mapinduzi. Naomba tuwe na moyo wa subira, sisi sote tukijua tuko safarini. Kwa upande wa Rambirambi, naomba muda si mrefu wenzangu nilioacha Tabora tulikuwa kwenye kikao na tumeacha na malizia ili na wao baadaye waweze kujiunga na sisi. Kwa hiyo tutawasilisha Rambirambi zetu. Baada ya kusema hayo, wahadha asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ndugu zangu, nimesimama hapa kwa jina Alhaji Athmani Rashidi Mfutakamba, kaka yangu almarhum Nasa Kigwangalla. Yeye alinitangulia kwa miaka mitatu shuleni, lakini alikuwa mwaka mmoja mbele ya kaka yangu Juma Rashidi Mfutakamba. Nimemfahamu kama mtu muhimu kwangu kwa kunishauri, kwa kunipa maelekezo muhimu. Alikuwa ni mtu mwenye hekima, mwenye busara na mwanataaluma ya uandishi. Mpaka Pakistani nafikiri wasifu utasoma. Kwa hiyo ni pengo kubwa sio kwenye familia tu ya wazee wangu kina Mzee Kigwangalla. Hata mimi nimepotelewa na kaka muhimu sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nimeambiwa na katibu wetu wa wabunge kwamba Rambirambi imeshawasilishwa. Niwapeni pole wafiwa, lakini huu ni wakati wa subira. Na tumuombee dua tu marehemu. Mwenyezi Mungu ampokee mahala pema peponi. Amin. Ndugu zangu, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu wafiwa, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora, tunaungana na nyie katika kipindi hichi kigumu cha msiba wa mzee wetu Mzee Kigwangalla. Ndugu yetu Hamisi, sogezeni jeneza. Yeye ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, lakini ni mbunge wetu wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Nzega. Sisi wana CCM ni msiba wetu. Ni msiba wetu sote, tuko pamoja na nyie. Kwa kuwa pia alifariki ni kada wetu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kubwa kuliko yote, familia imepoteza kiungo kikubwa sana aliyekuwa anaunganisha familia hii. Lakini kama waliopita wamesema na mashehe wetu siku zote wanasema, sisi sote kwa Mwenyezi Mungu tutarejea kwake. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsi dha'iqatul maut. Basi kama alivyosema mkuu wa wilaya, kifo hichi kiwe fundisho kwa sisi ambao tuko bado duniani. Tujue na sisi safari yetu ni wakati wowote, kwa sababu hatujui ni lini na wakati gani Mwenyezi Mungu ametuandalia safari hii. Kikubwa tuendelee kumuombea dua marehemu huko mbele ya safari yake. Mwenyezi Mungu ampunguzie yale mapungufu, amuondolee adhabu ya kaburi na amuondolee adhabu ya mauti. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, viongozi wetu kama walivyosema mkuu wa wilaya kwamba bado wako kwenye kikao, lakini wanatarajia kuja muda wote, sisi tumewakilisha na hatutarajii kwamba shughuli iendelee kusubiri wao, kwa sababu sisi tuliokuwepo hapa tunatosha na ni muhimu zaidi hata wale ambao hawajafika. Baada ya kusema haya, niungane tena na familia kuwapa pole sana, na inshallah Mwenyezi Mungu awape nguvu, awape subira katika kipindi hichi kigumu cha msiba wa mzee wetu. Baada ya kusema haya, wahadha salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naomba nikabidhi kidogo tulichokusanya kama Rambirambi ya Chama cha Mapinduzi mkoa. Asante sana. Bwana asifiwe. Amen. Ama baada ya salamu, awali ya yote niwashukuru ni nyote kwa kuja kutunga mkono sisi watu wa ukoo wa Kigwangalla, ambapo kwa wale wasiofahamu ni kwamba hapa
tulipokuja kumzika leo mzee wetu ni mahali ambapo mzee Musa Kigwangalla aliweka mji baada ya kuzunguka katika vijiji mbalimbali ambavyo alipita katika harakati za kutafuta maisha. Yeye alikuwa mfugaji mkubwa sana wa ng'ombe na hapa aliweka boma kubwa la ukoo wa Kigwangalla akiwa akiambatana na watoto wake akina Mrisho Musa Kigwangalla mnawafahamu, akina Selemani Musa Kigwangalla, akina Saidi Musa Kigwangalla na dada zao. Kwa ujumla walitengeneza boma katika eneo hili na wakapaita watu wa ukoo wetu Ikulu. Ninapopata fursa na heshima kubwa ya namna hii kwa niaba ya familia kubwa kama ya kwetu, inafarijika sana. Wangeweza kusema baba zangu wakubwa ama kaka zangu wakubwa, lakini heshima hiyo nimepewa mimi kwa sababu ni mtoto wake wa kwanza. Nawashukuru ndugu zangu wote kwa kunipa heshima hiyo. Na napata tabu kidogo kusema maneno yoyote yale, aidha nianzie nyuma ama nianzie mbele. Pengine itakuwa vizuri kwa kuwa mimi ndo nilimuuguza mpaka kufikia hatua ya safari yake ya mwisho, na nadhani nianzie mwisho. Katika siku za mwisho wa uhai wa maisha ya baba yangu, alikuwa akifanya kazi kama mwandishi wa habari, na katika kipindi cha mwisho kabisa alikuwa akifanya kazi kama mwandishi wa habari wa kujitegemea, akiandikia zaidi magazeti ya Guardian ya Kiingereza na ya Kiswahili. Na katika harakati hizo akawa amepata dalili za ugonjwa wa moyo ambazo zikawa ni kifua kubana, kupumua kwa shida, miguu kuvimba na kuwa dhaifu. Akanifuata mimi, bahati nzuri mimi nimesoma udaktari wa tiba, na kunieleza kwamba anapata dalili za namna hiyo. Sikuchukulia kama ni tatizo zito sana, awali nikiamini kwamba kwa umri wake pengine anaumwa magonjwa ya kawaida tu ya moyo. Lakini baadaye tulivyoendelea kufuatilia matibabu ya ugonjwa wake kwa kufanya vipimo vingi na vikubwa zaidi, tukafikia kubaini kwamba alikuwa na ugonjwa mkubwa sana wa moyo. Sio kwamba tu moyo wake ulikuwa umekuwa mkubwa, lakini pia alikuwa na tatizo kwenye mshipa mkubwa kabisa kuliko yote ya damu mwilini ambao ulikuwa umelegea. Kwa kitaalamu, kwa lugha ya kidaktari, wanaita aortic aneurysm. Kuvimba kwa mshipa mkubwa wa damu. Kuvimba kule ndio kunasababisha zile dalili ambazo nimezisema awali alikuwa akizipata. Hakuna tiba ya vidonge zaidi ya kwenda kubadilisha kile kipande cha mshipa huo mkubwa wa damu ulioharibika na kuweka kipande kingine ambacho kimetengenezwa kwa akili za binadamu. Sasa operation za namna hiyo hapa nchini hazifanyiki, lakini kuna nchi nyingine ambazo wana vifaa vya kutosha vya kufanya operation hizo kama India, South Africa, Marekani na nchi zote za Ulaya. Hivyo tulianza jitihada za kutafuta namna ya kumpeleka nje ya nchi ili aweze kupata matibabu hayo. Yeye mwenyewe alikuwa na matumaini makubwa sana kwa sababu aliamini ana kila haki na sababu ya kupigania kuongeza siku za uhai wake. Hivyo kwa ushirikiano baina ya mimi na yeye na wanafamilia, tuliweza kupata fursa ya kumpeleka kwenye matibabu nje ya nchi ambako alifanyiwa vipimo. Na kwa kweli hata mimi nimeshuhudia zile video za vipimo alivyofanyiwa, nilibaini tu kwamba kama tungechelewa hata pengine mwezi mmoja tu, basi maisha ya mzee wetu yangeweza kuondoka kwa tatizo hilo hilo tu, hata sio hili la operation ambalo lilikuja baadaye. Hivyo kama mwanae nililazimika kufanya maamuzi ya kukubali afanyiwe operation hiyo ambayo ni kubwa na ambayo inachukua muda mrefu. Nikajipiga moyo konde, nikasema basi na afanyiwe hiyo operation, nikasign makaratasi, kuingizwa kwenye chumba cha upasuaji, akafanyiwa operation hiyo.
na ilifanikiwa kwa sababu nimesema awali mimi ni daktari. Ukishafanikiwa kutoka kwenye chumba cha operation na ukakaa siku tatu, siku nne, manake operation uliofanyiwa ilikuwa imefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Manake kama isingefanikiwa, pengine ungefia kwenye kitanda cha operation mle ndani, ama ungekufa hata masaa machache baada ya operation. Lakini yeye aliweza kuishi kwa siku nne zaidi baada ya kufanyiwa operation, na aliweza kuanza kuzungumza, na ilipofika siku ya pili walianza kumuondolea mitambo ile ambayo ilikuwa inamsupport. Kwa kitaalamu anaita life support. Walianza kumtolea ile mitambo na mimi nikafarijika, na pressure na stress yote ikawa imeondoka, nikaamini kwamba anaendelea vizuri. Lakini ilipofika siku ya nne ambapo alikuwa ameshatoa ile mitambo yote ya ku support maisha yake, hali ilianza kubadilika usiku wa manane, ambapo mzee alianza kusikia kifua kinamuuma. Tukadhani mtatizo dogo tu la kwamba wameondoa dawa za maumivu, lakini kumbe haikuwa hivyo. Tatizo lile lilikuwa ni kubwa zaidi. Baada ya kufanya vipimo tukabaini kwamba alikuwa na bonge la damu iliyoganda pembeni ya moyo wake. Kitaalamu kulikuwa hakuna namna nyingine ya kufanya zaidi ya kwenda kufungua mshono ule wa awali, kwenda kutazama ili kubaini damu ile iliyosababisha ili bonge la damu inatoka wapi. Na kama bado inatoka basi pazibwe. Kama haitoki basi lile bonge litolewe ili kumpunguzia pressure kifuani aweze kupumua kama kawaida. Manake tayari dalili za kuanza kupumua kwa shida zilianza kujionyesha. Hivyo baada ya kubaini hivyo nikalazimika tena kutoa idhini kwa mara nyingine ya pili kwamba aende akafanyiwe hiyo operation ya kutazama mle ndani nini kinatokea. Walipoenda kwa bahati mbaya sana hawakuweza kutoka haraka. Mwanzoni daktari aliniambia operation ile ya pili ingechukua labda nusu saa ama saa moja, kwa sababu ni kitu cha kwenda kuangalia tu na kutoa. Hivyo nilivyoona masaa yanakuwa mengi, kwa kweli nilikuwa katika hali mbaya sana. Nilikuwa nje ya nchi kwenye hospitali ya Apollo kule Ahmedabad ya India. Nilikuwa peke yangu mimi na mzee wangu, sina mtu wa kushauriana naye, sina mawasiliano na nyumbani, na hali ya mgonjwa imebadilika. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana, lakini nikasema huu ndo wanaume, na zaidi nikasema huu ndo ukimbo. Sisi Wanyamwezi hususan sisi wa Kimbo tunasifika kwa kufanya kazi ngumu. Basi nikasema nitavumilia. Sasa ilichukua masaa manane kuanzia ameingizwa theater mpaka napokea taarifa kwamba wameshindwa kuokoa maisha yake na hivyo amefariki. Na kuanzia pale sasa taratibu za kurudisha mwili wa marehemu nyumbani kwenye mazishi zikaanza kufanyika. Kilichofanya tukaamua kumleta huku nyumbani tungeweza kufanya mazishi haya Dar es Salaam, kwa sababu ndiko alipokuwa akiishi na ndugu baadhi wengi tupo kule. Tuliona hapana, siku zile za mwisho za uhai wake wakati akiwa amekwishafanyiwa operation alikuwa akinipa hadithi nyingi sana za asili ya ukoo wangu. Mimi nikasema basi kama ndugu zangu wataridhia nitawashawishi tumchukue mzee tumpeleke mpaka pale alipozikwa mzee Musa Kigwangalla. Hii hadithi niliyosema hapa kwamba eneo hili ndipo ilipokuwa ikulu ya yule Musa Kigwangalla sikuwa naijua kabla ya hapo, lakini ameniambia siku za mwisho za uhai wake. Hivyo mimi nikawataarifu nyumbani kwamba itakuwa vema nikimleta mahala hapa ambapo pana heshima kubwa kiasi hicho. Nikirudi nyuma sasa historia ya uhai wake. Baba yangu ambaye alijulikana kwa jina la Nasoro Saidi Musa Kigwangalla ama Nasa kama alivyopenda kuliandika mwenyewe, Nasa Saidi Musa Kigwangalla, lakini pia kwa wale waliocheza naye pamoja utotoni walimfahamu zaidi kwa jina la Mahampa. Alizaliwa tarehe 21 mwezi Januari mwaka 1950 katika kijiji cha Chabutwa kwenye ajali hiki kitongoji nimepewa
siku za mwisho mwisho. Nisije nikakikosea. Alizaliwa katika kijiji cha Kitindi kule Chabutwa kwenye kitongoji cha Ulondikula maeneo ya Igalula hapa hapa Tabora. Nimesema babu yake pamoja na baba zake walikuwa wakitembea kama familia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine wakitafuta malisho ya ng'ombe. Babu yangu Mzee Kigwangalla alikuwa na ng'ombe wengi sana, zaidi ya 5. Hadithi zinasema alikuwa akifungulia zizi lake inachukua saa zima ng'ombe wa mwisho kumalizika kutoka kwenye zizi. Sasa walikuwa akihamahama kutafuta malisho ya mifugo. Alisoma shule ya msingi kuanzia mwaka 1961 mpaka mwaka 1967 pale shule ya msingi Imara Kaseko, na baadaye alifaulu vizuri sana mitihani yake, na kwa wale wanaofahamu historia hiyo alikuwa ni mwanafunzi bora kwa mkoa mzima wa Tabora, na akachaguliwa kujiunga na shule ya sekondari ya Kazima ambayo pia iko hapa hapa mkoani kwetu Tabora. Baada ya hapo alipata fursa ya kuajiriwa na Benki ya Taifa ya Biashara kipindi hicho ikiitwa NBC, na alipelekwa kufanya kazi kwenye kituo cha Nzega ambako alionana na mama yangu mzazi Bibagaile Bakari Rumola, wakafunga ndoa na mwaka mmoja baadaye mimi nikazaliwa. Alifanya kazi mpaka kufikia mwaka 74 mwishoni kabla hajahamishiwa kwenda benki hiyo hiyo ya NBC kule mkoani Kigoma, ambako alifanya kazi katika mlolongo huo wa benki kuanzia mwaka 72 mpaka mwaka 78, na baadaye akahamishiwa benki ya Posta kuanzia mwaka 80 mpaka mwaka 1985, ambapo aliamua kuanza kutafuta fursa ya kujiendeleza. Kwa uwezo wake wa kiakili na kwa matokeo yake ya shule ya msingi na yale ya shule ya sekondari, aliamini kwamba alistahili kusoma zaidi ya kile alichokuwa amesoma hapo awali. Nimesahau kusema kati ya mwaka 78 na mwaka 80 alijiunga na chuo cha usimamizi wa fedha, ambapo alisoma masomo ya kutunza fedha, banking. Lakini alitamani kwenda kusoma zaidi masomo ya degree, na hivyo akatafuta fursa ya kwenda kusoma nchini Pakistani, ambako alisoma masomo ya kidato cha 5 na cha 6 kwenye college iliyojulikana kama Alemia, na baada ya hapo akajiunga na masomo ya chuo kikuu katika chuo kikuu University of Karachi, chuo kikuu cha Karachi pale pale nchini Pakistani, kwa shahada ya kwanza kwenye masomo ya uhusiano wa kimataifa, na baada ya hapo akajiunga kwenye masomo ya uhusiano wa kiuchumi wa kimataifa katika shahada ya pili, kwa maana ya masters ama masomo ya uzamili, ambapo alihitimu katika chuo kikuu cha Pakistani mwaka 1996. Lakini pia alichukua masomo ya stashahada ya juu, yani postgraduate diploma in journalism, kwenye uandishi wa habari, na akaamua kurejea nchini kuja kujenga nchi yetu. Kuanzia mwaka 96 mpaka mwaka 2008 alipata fursa ya kuajiliwa na shirika la uandishi wa habari linalojulikana kama The Guardian Limited, linalomilikiwa na makampuni ya IPP ama maarufu na Mzee Mengi, Reginald Mengi, ambapo aliacha rasmi kazi ya kuajiliwa na kuamua kufanya kazi ya uandishi wa kujitegemea mpaka uhai wake ulipochukuliwa na Mwenyezi Mungu. Baba yangu kwa mama yangu alizaa watoto wawili, mimi mwenyewe na mdogo wangu aliyejulikana kama Bakari ambaye alifariki, lakini alioa mke mwingine ambaye alizaa watoto wengine wawili, dada yangu Joha na mdogo wangu Selemani, na pia ameoa tena mke mwingine wa tatu baadaye mwaka 2000, na akapata watoto wengine watatu
ndugu zangu Asma, Saumu na Zainab. Hivyo alizaliwa na wenzake wengi kwenye familia yao. Narefusha hadithi ili nisiwachoshe. Lakini kikubwa zaidi, ngumu sana kusema mimi najifunza nini kutoka kwa baba yangu na nini ambacho nitawarithisha watoto wangu na ndugu zangu ambao ni wadogo zangu, zaidi ya kusema tu kwamba baba alikuwa ni mtu aliyeshika dini sana. Alipenda dini, alimuogopa Mwenyezi Mungu, na siku zote za maisha yake alipenda kuelekeza watu kudumu katika mstari wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na hata mpaka siku ya mwisho akiwa kitandani alikuwa akiendelea kusali siku zote za maisha yake. Na muda ambao alikuwa yuko huru, hahudumiwi na madaktari wake ama hazungumzi na mtu, alikuwa akisoma Qur'ani. Aliweza kuongea lugha ya Kiingereza, ya Kiswahili, ya Kinyamwezi, ya Kiurdu na ya Kihindi bila mkwamo wowote. Lakini lingine kubwa ni kwamba baba yangu, kwa mara ya kwanza nilipokutana naye baada ya kupotezana kwa miaka mingi, toka miaka ya 80 sikumuona baba yangu mpaka mwaka 96, nilipopata fursa ya kukutana naye kwa mara ya kwanza, jambo la kwanza alionifundisha kufanya, alinifundisha kuvaa kiatu kwa kuanzia mguu wa kulia badala ya kuanzia mguu wa kushoto. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa Ramadhani, tukiwa maeneo ya Bungoni, tumeenda kufali. Ndio siku ya kwanza mimi nimekutana naye baada ya kupotezana naye kwa zaidi ya miaka 15. Na tulipokutana pale baada ya kusali, tunavaa viatu, mimi nikaanza kuvaa kiatu kwa kuanzia mguu wa kushoto. Baba yangu akanishika mkono akaniambia, hapana, anzia mguu wa kulia. Kwa hivyo nilijaribu kutoa mfano ili watoto wangu kina Sheila, Hawa na Junior nao wajifunze, na watoto wengine wote na Waislamu wengine wote, kwamba tuishi kadri Mtume alivyotufundisha, kwamba tunaanza kitu kwa mguu wa kulia, kwa mkono wa kulia. Na maana yake ni nini? Ni pana zaidi ya kuvaa kiatu kwa mguu wa kulia. Maana yake ni kwamba tudumu katika mstari wa Mwenyezi Mungu. Baada ya kuyasema hayo, nitumie fursa hii kwa namna ya kipekee kabisa kuwapa pole wafiwa wenzangu wote, nikianza na wazazi wangu, baba zangu ambao wako hapa, shangazi zangu ambao wako hapa, ndugu zangu, dada zangu, kaka zangu, binamu zangu, bibi zangu, babu zangu mlioko hapa, ndugu zangu wengine wote wa Goweko, wa Igalula, wa Kigwa mliotoka sehemu mbalimbali, lakini zaidi ndugu zangu wa Nzega na ndugu zangu wa kwenye serikali, kwenye chama, mmeniunga mkono kwa kiasi kikubwa. Nitumie pia fursa hii kwa namna ya kipekee kutambua mchango mkubwa ambao nimepewa na ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mheshimiwa Waziri Mkuu nimeambiwa ametuma ujumbe wa Mheshimiwa Naibu Waziri, bahati mbaya hajafika mpaka sasa hivi. Lakini pia katibu wa Bunge, Mheshimiwa Spika wa Bunge, Mheshimiwa Rais, ambao wote kwa namna moja ama nyingine waliwasiliana na mimi kunifariji, lakini pia kuniuliza utaratibu mzima wa mazishi ili nao waweze kupata kushiriki. Na ninawapa pole kwamba msiba umekuwa mrefu kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, lakini Mungu alipenda iwe hivyo, na hatuna namna nyingine ya kufanya zaidi ya kufuata mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Imekuwa hivyo, tutaendelea na msiba hapa, lakini pia Nzega na wale tutakao rejea Dar es Salaam tutaendelea huko. Kwa sisi tutakao kuwa Nzega, tutasoma hitma pengine kesho ili kutoa fursa kwa watu kurejea kwenye shughuli zao mbalimbali baada ya msiba kuwa mrefu kiasi hiki. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni. Kwa Mwenyezi Mungu tulitoka na kwake tutarejea. Na kwa namna yote ile hatuna ujanja pale amri ya Mwenyezi Mungu inapotoka. Nawashukuruni sana ndugu zangu kwa kunifariji, usipotezee muda nimeongea kwa kirefu. Asanteni sana wana Goweko kwa kujitokeza kwa wingi. Lakini kwa namna ya kipekee nisisahau kutoa shukrani kwa baba yangu mdogo Mheshimiwa Engineer Athumani Rashid Mtakamba, ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa karibu na mzee wangu kwa muda mrefu toka wakati wa ugonjwa, lakini pia amekuwa karibu sana na mimi mwenyewe mtoto wake, kwa kunifariji, kunitia moyo na kunipa ushauri wa kiutu uzima pale ambapo tulikuwa tukikumbwa na matatizo. Kwa namna ya kipekee
nikushukuru sana Mheshimiwa Injinia Mani Rashid Mtakamba. Na nikushukuru zaidi kwa kukubali kwako kusoma taarifa ya kamati yangu ya TAMISEMI pale ambapo nilazimika kuacha shughuli ya kazi yangu ya ubunge na kwenda kumpeleka baba yangu kwenye matibabu nchini India. Na kushukuru sana japokuwa sikukupa ndani ya muda, lakini ulijitolea kuifanya kazi hiyo ukizingatia kwamba mimi ni mwanao na kwamba tunatoka kijiji kimoja. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ndugu zangu, anaye kwa aru inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha mata ibn adama anqata'a maruhu illa min thalat. Sadaqatun jariya au ilm yuntafa'u bihi au waladu min saliha yaj'u Allah. Sema zama anapokufa mwanadamu amali zake zote kupotea au mambo yake yote huondoka isipokuwa mambo matatu. La kwanza, sadaka yenye kuendelea. Kwa mfano ukachimba kisima, hiyo ni sadaka yenye kuendelea, utaendelea kuandikiwa thawabu mpaka kisima kitakapochoka kutoa maji. Ukajenga msikiti,